Watu wa Azimio, nikiwaambia ukweli, mnasemanga sina content, sina kichwa mzuri, na kimsi sikatai, mi sina kichwa mzuri hata kidogo. Nyinyi ndo mko na kichwa mzuri. Uhuru ako busy kukampenia Ruto, lakini nyinyi mnaonyeshwa kwamba yeye anakampenia Raila. Na Raila amefungwa macho, sijui kwa nini siku hizi afikiri. Na leo Kang'ata, Irungu Kang'ata ameandika barua kuconfirm vile nimekuwa nikiwaambia kila siku. Sasa hii barua ni kama ile tu Kang'ata aliandikia Uhuru kuhusu BBI, akamwambia hii BBI yako haitapita. Hata ikipita kwa bunge na ipite kwa koti, haitapita kama itapelekwa kwa wananchi. Mkakataa, saa hizi BBI imeanguka. Leo huyu jamaa ameandika akasema Raila and Azimio will lose terribly in Nairobi and I will tell you why. Baada ya Uhuru kumaliza ODM nguvu, sasa Uhuru anataka kumaliza ODM nguvu ya kucontrol Nairobi. Kwa hii njia, kama siasa za Nairobi zitakuwa za ukabila, Raila ataluse, aanguke kama malenge. Kama zitakuwa za economy, tuna discuss kuhusu economy na cost of living in Nairobi, Raila ataanguka, ainue miguu juu. Kwa nini? Acha nikuambie. Wote tukubaliane kwamba saa hii siasa sio vile tulikuwa tunafanya kitambo, ya kusema ati utaelect mtu kwa sababu ni wa kabila fulani ama ni wa kabila fulani. Saa hizi tunaagi kuhusu economy. Nani kati ya bottom up na trickle down, ni gani, ni economic plan gani yenye itasolve shida za watu wenye wako Kenya? Saa hii watu wa Nairobi, ujue, wako na haja sana na economy. Kuafford mafuta na uafford unga na uafford kitu ingine ndiyo kitu ngumu zaidi. Na watu wanaamini ni serikali inafanya hiyo mambo ikue hivyo. Ni serikali inafanya maisha ikue ngumu hivyo. Ruto amejiondoa kwa sababu hakuwa kwa serikali kutoka 2017 mpaka sasa inatengeneza hii video. Mwenye kwa serikali inasemekana ni Raila. So Raila na Uhuru ndio wameangusha economy. So wakaazi wa Nairobi wakifikiria vile wameangusha economy, huyu jamaa ataanguka kama malenge. Apasuke, mbegu zote ziharakane chini. Aya, tuassume pia kwamba hizo siasa zitakuwa bado za kikabila kama vile kumekuwa huko mbeleni. Raila ameweka Waluya wote kando kwa sababu alinyima timu Wanyonyi position. Akawaambia wewe enda bado uende UMP. So Waluya watachagua Mluya mwenzao anaitwa Johnson Sakaja kwapi, ako Kenya Kwanza. Ya nani? Huyu jamaa. Uhuru akamletea kamkikuyu kanaitwa Igathe. Igathe mwenye ni mwanabiashara, si ati yeye anajua siasa yoyote, na wewe unajua hivyo. So mwenye atampita ugavana Nairobi ni nani? Sakaja. So Sakaja anakuja na kura, na hizo kura nyingi zitakuwa za nani? Ruto.